We hit Malibu King again. Oh, yes. Janelle Guaye. The very young CEO said hello. Yes. Bob Colibo and Joshua Oigara. Aha, they do it. Yes. Those two wakishikana ni super machines. Kabisa. Something very interesting is happening in Nyeri. Yeah. Mali naitwa Endarasha. Endarasha. Yes. Yeah. Residents are living in fear. Actually, it's the women because the baboons, kuna baboons, zinatoka Abadea National Park. Huko Kieni West Sub County. Sasa zimekuwa zikuna gang. Kuna gang ya mababoons 50. Sasa zitaki kuona wamama wakienda sokoni. Ati zinawaona zinafungua mdomo zinasema gigi gigi gaga gaga gaga. Zikiwa zinajishika hapa chini. Wajua mababoons vile zina bounce. Oh, bizarre. Bring it on. They are a group of 50. Zinakuja ziki bounce. So when they see the ladies going to the market, zina pose. Zinajishika mdomo hivi zimepanua na zinajishika hapa chini. Oh, chekizo mahaga gaga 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 gaga. Check hizo zingine gig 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 check hizo mahal gig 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 wamama wezi enda sokoni because of these baboons. Oh my god. Endarasha. Naziko 50 zinazi kibounce. Wow I said check hizo mahal gig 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 check hizo zingine gig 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 gig. Cheki vile zina get down. Ati cheki vile zina get down. Mababoons. Oh, nasikia zilitoa another lady nguo. What do you mean? Hey. Sasa imekuwa ni shida KWS na residents. Exactly. Sasa zinaona KWS na resina, iko nini we? Iko nini? Lazima cheki vitu. Ati lazima ni cheki vitu. Ga. You guy. Cheki hizo zingine. Wamama hezi enda sokoni because of baboons. Ati cheki vili nikine get down. Get down.